Binti naye alikuwepo akiwa basi amebebwa kwenye kifaa hicho. Alishangaa kuna kitu kilichokuwa kinashuka kutoka mawinguni kwa chini. Anasema ni kitu gani hicho? Sasa huyo binti ilibidi kuweza kutoa shingo yake kuangalia huko. Upepo ulikuwa ni mkali. Maskini ya Mungu, upepo ule ulikuwa unawapeleka mpaka watu ambao walikuwa wameweza kumbeba binti. Unawavuta, jamani, msaada jamani. Kila mtu alitafuta sehemu ya kujishika, maana upepo ulikuwa ni mkali kutokana na kifaa kilichokuwa kinakuja ndani ya katizo. Cheki mambo, hii ni episode ya kwanza tu. Kifaa kile kilikuwa ni kifaa cha ajabu sana. Tena kifaa ambacho kiukweli hakijawahi kushuka tena katika ulimwengu huu. I say, mambo yalikuwa mazito. Ile palagu ambayo ilikuwa mbebewa binti ikawa inapelekwa na ule upepo. Watu walikuwa wanarushwa na upepo, maskini Mungu, juu kwa juu. Yeah, mambo yalikuwa mazito namna hiyo. Alafu pembeni ya sehemu hiyo kulikuwa kuna kama bonde fulani ambalo lilikuwepo kubwa. Kila mtu anajaribu kujishika. Mara yule binti na palagu yake ilikuwa inakwenda katika lile bonde kubwa, maskini Mungu. Akidondokea hapa sijui kama atapona kia Mungu. Kuangalia nje, nini kinatokea mzee? Palagu ikawa imejifungua hivyo. Binti kuangalia kwa chini, maskini ya Mungu, aligundua anaelekea katika bonde ili na hataweza kupona katika maisha yake yote. Ngoma ndio inakwenda chini namna hiyo. I say, alifunga macho kuacha kitakachotokea kitokee. Lakini punde si punde, na chozi ndio lilikuwa linatoka la binti, vitu vyote vikasimama, hakuna kitu kilichokuwa kinafanya kazi. Hata wale ambao walikuwa wamebaki wanataka kupelekwa na ule upepo na nini, watu wote walibaki juu kwa juu namna hiyo. Kila kitu kikabaki juu kwa juu, yani amestopisha kila kitu. Alafu akatokea mtu mmoja alikuwa amevalia mavazi meusi kwa wakati ule. Basi moja kwa moja akiwa anaweza kuja katika sehemu hiyo. Sasa huyu bwana moja kwa moja yeye ndo alitoka katika kifaa kile. Kila kitu yani kilikuwa kimestop kwa ajili yake. Yeye ndo alitoka kwenye kifaa ambacho kilitoka katika mawingu ama katika sayari nyingine kabisa. Haikujulikana alikuwa ametoka katika sayari gani. Alikwenda katika ile palagu mahali binti alikuwepo. Yaani vitu vyote vimestop, majani yalikuwa yanapepea, kila kitu. Alishika ile palagu ya binti. Ni mtu mwenye nguvu peke yake. Alivuta palagu ile